Like usual, we are going to have fun. And today, I banded my kijana wangu. I told you, do not disturb me. Na ratio iko zambamba, siyo nikawia tu mmoja bwana. Sasa hii niko busy kama ballot box, nini wewe? Ah? Can you look for your own women? Abana, bana, jamani, nini, no. So, no, we go now. Leo mtu niita nyuki. Yule ile mzinga mtapata kutoka kwangu. Risasi imebaki ngapi? Moja. Na itanaza nani? Kajoki. Wewe kitu ndakufanyia wewe? Lazima ingie kwa news bulletin. Kasi aka.